yake kuja hapa nitakupiga mbele ya watu wewe mbavu kabisa nimekuambia kuja wewe unataka kuniaibisha na kuuliza unataka kuniaibisha ah nita wewe mbavu kabisa wewe sekarati wewe unasinyagani wewe ni mkato unasinyagani sekarati wewe unasinyagani na kuuliza wewe wewe usiwahi nigusa hata siku moja nakukuta nakwambia usiwahi nigusa nakwambia nakukuta utaua wewe wewe ni mtoto utaua wewe mwanamke umetoka wapi utaua wewe ah umeshindwa kumlinda huyu mtoto kutoka kwa ujauzito sasa unataka kumlinda hapa ndio nakwambia utakuja hapa wewe utaua na wewe wewe unisikize nisikilize nakwambia Karoti! Kilisa mwana karoti! Hata kama wewe ni mkali hauwasilia kwenye matanga yako! Wewe ni mkiwa! Kebeba bunduki langu nijafyatua! Na yako yote! Wala uni! Au! Nini! Nini! Tuende kwa chifu wewe! Tuende kwa chifu! Pole pole ba! Tuende kwa chifu! Tuende kwa chifu sinipane! Tuende pole pole! Ya nini? Kuna nini? Sekarati. Kuna nini? Chifu! Huyu mtoto namlipia shule. Namnunulia uniform. Mpaka chakula. Pocket money unanipa. Karoti! Mmekuja kwangu tusuluhishe ama mmekuja kwa uwanja wa vita na kama ni vita itabidi mtoke nje heri tutoke kama mpatie heshima hapa lazima papatikane jibu lazima papatikane jibu ni sawa ndio maana nimeleta kwako manake huyu nyumbani nitamua sawa kabisa huyu nyumbani nitamua wewe nataka kujua hiyo mimba ni ya nani Alipata wapi? Ngapi? Nini? Na kwa nini? Utajama utajama. Tuli kajazwa na wewe, tuli kajazwa. Mimba kitu kidogo. Hebu kueleze, kuna nini? Baba na nini? Wewe utaongea uongee. Baba na nini? Mamdogo. Ah, wanangu. Mamdogo na nini? Eh mwanangu. Mamdogo nini basta? Hai mtoto amepatikana ana mimi. Mama kujui. Labda kama amepata na mgonjwa. Itabidi tuanze mane. Tuende akambimwe. Kujui. Sasa ndio tangulie. Twende kwa daktari. Twende mane jamani. Njoo kuna pesa. Mchana wetu, habari ya saizi. Poleni sana kwa aliyotokea. Ni kweli vipimo vyetu vinaonyesha ni kweli msichana wenyu ana ujauzito wa miezi mitatu. Na kwa bahati nzuri au mbaya, msichana wetu ameathirika na virusi vya ukimwi. Yakimwagika hayazoleki. Ndio tushayaona.
wananchi wenzangu, ninasikia uchungu sana kwa mama huyu, kwa yale majanga anayoyapitia hata pale nyumbani. Najua ya kwamba sisi wa mama tunapitia mambo mengi sana, hata kupigwa kwa ajili ya watoto wetu. Hivi hata bwanake alikuwa anafikiria hata labda bibi yake anajua, lakini hajui. Lakini nawaambia ya kwamba mama huyu amepitia mambo mengi, majanga. Kwa hivyo najua nimemalizikia hapo, na mpatia daktari aendelee. Jukumu la kuangalia mtoto si la mwalimu peke yake shuleni. Ni letu sote kama jamii, na pia wewe kama mzazi. Wakati mwingine ndio hali ya uchumi ni ngumu, lakini wakati mwingine sisi kama wazazi tunafaa tuangalie vitu zingine. Kuwa na time na mtoto wako. Uangalie mtoto wako anafanya kitu gani, nini kinaendelea na maisha yake. Usije ukashtuka. Alikuwa hana time na wazazi wake, ashapata ujauzito, ashapata na virusi. Umri wake kwenye huu venye ni mdogo. Wazazi, kuwahimiza tu. Ni wakati tunahitajika sahihi kukaa na watoto wetu kuongelea kuhusu sex education. Msichana inadhihirisha kwamba alifanya ngono bila kutumia kinga. Na alikuwa hajui, kwa sababu mtu alifanya naye ni babake mkubwa, ni babake mdogo ambaye ni mkubwa wake. Haezi negotiate for safer sex kwa sababu gani? Hana uwezo, ni mdogo. Mwisho wake madhara ndo haya yametokea. Tumeona hapo kuna gender based violence. Mama anapigwa, mtoto anapigwa. Je, mambo kama haya wakati mwingine akitokea kwa nyumba tunafanya nini? Unaweza report kwa 1190 kwa watoto kitu kama hii ukiona inatokea. Unaweza tuma ujumbe ama ukapiga kwa 1190 na ukapata usaidizi. Ama unaweza muongelesha mkubwa wako kama ni mwanafunzi shuleni, ama kuna mtu kwa relative unayemwamini akakusaidia. Asanteni. Hata uwe mkali vipi, hauwezi nia kwenye matanga yako. Wewe unaongea kama nani? Wewe unaongea kama nani? Wewe ni mdogo sana kwangu. Nasema wewe ni mdogo sana kwangu. Wewe utaniambia mimi kwa nani? Utaniambia usinigusa wewe. Utaniambia utaniambia kwa nani? Mwendeni kwa chifu. Mwendeni kwa chifu. Atana na huyu mtoto. Mwendeni kwa chifu. Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Chifu baba. Tugani wewe? Umeniaibisha. Umeniaibisha. Tulinda jazz, tulinda jazz. Hapa umekuja kusuluhisha ama umekuja na vita? Tusuluhishe kitu gani? Bas kama ni vita itabidi mtoke. Ndio atutoke. Wewe toka. Tuliza. Kwa ya kwamba ni mjamzito. Wao wana chifu, ujauzito ni shida. Tulia, tulia, tulia mzee. Tulia. Tuliza jazz baba. Hebu alini baka. Angalia pia wewe mtoto wako, kuwa na time na mtoto wako. Vitu zingine utajua nini na happen kwa mtoto wako.
angalia, huu baba hakuwa na time na mtoto wake, huu mama hakuwa na time na mtoto wake. Alikuwa na time nyingi na babake mdogo. Babake mdogo akatumia advantage ya kumwambia usitembee na wanaume ama usifanye hivi. Yatamtokea mengine. Huyo alikuwa na information. Hao watoto wanajua kila kitu kinachoendelea. Kuna mitandao ya kijamii wanaangalia hapo wanafanya bila advice. Mwisho wa siku tunapata majanga kama haya. Unaweza piga ama tuma ujumbe kwa 1190 ili upate usaidizi. Asanteni. Ni kweli vile hao wenzangu wamefanya, tumeonelea kuwa tuwe tukifanya hizi short dramas ili kuweza kuhamasisha jamii. Ni kweli kabisa haya mambo yanatokea katika familia zetu, na nyingi tunazificha, tunafanya kangaruko tukule manyumbani. Na mmeona hapa tumeportray aina tatu ya gender based violence. Ya kwanza mmeona teenage pregnancy, huyo mtoto ni mdogo na amepata ujauzito. Nyingine mmeona incest, eh? Baba analala na mtoto wake. Haya ni mambo yanafanyika katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Ya tatu, meona gender based violence. Mama anapigwa kwa sababu anajua, yeye anajua vile mtoto wake alikuwa akifanya. Na huyu mama alikuwa hajui. Kwa hivyo tumeonelea tulete hizi hamasa kwa vijiji vyetu, mzidi kuona yale mambo tunapitia kama taifa, kama kaunti, na yale mambo ambayo tunazidi kupata kama ofisi. Tafadhalini sana tunawaomba, kuna mashirika mengi. Kuna Kenya Red Cross, kuna Wildlife, kuna World Vision, kuna serikali, kuna serikali ya county. Tunazidi sana kuhamasisha watu wa Taita Taveta kwa sababu gender based violence, Taita Taveta tunachukua nambari za mbele. Kwa hivyo umma, tunawasihi sana, mkiona mambo kama haya yanatokea, tafadhali piga report kwa chifu ama kwa ofisi zetu. Na asanteni sana kwa kujitokeza, kutusikiliza na kuona. Naomba injili hii muendeleze kwa watu wengine. Asante.